Mtazamaji wa Mwana Halisi, mimi ni Kelvin Nyorobi, na kwa siku hii ya leo tumekuja kumtembelea Kambaya ambaye kwa asilimia kubwa kwa kipindi cha nyuma amekuwa ni kiongozi mkubwa sana ndani ya chama cha wananchi CUF. Lakini hivi karibuni tumemuona yeye pamoja na baadhi ya wafuasi zaidi ya 300 wametimkia Chadema. Tukaona sasa ni vema at least tumtafute, tupige naye story na tuone ni namna gani siasa zetu hapa nchini kwetu Tanzania zinavyokwenda na namna ambavyo nguvu alionayo kutoka nayo CUF kwenda Chadema itachagiza kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mafanikio ya vyama vya siasa ama vyama hapa nchini kwetu Tanzania. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwema? Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Ndio. Naona mfungo tayari tumekwisha kuanza. Tuko kwenye siku ya pili ya mwezi Ramadhani na Ijumaa ya kwanza ya mwezi Ramadhani. Na nashukuru mmenitembelea hapa. Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri. Sawa sawa. Wewe umefanya kazi kubwa sana ulipokuwa CUF, na kwa asilimia kubwa wananchi wanakufahamu. Na siwezi kurudi nyuma kuanza kuuliza we nani, wananchi wanakufahamu vizuri sana. Na umefanya kazi kubwa sana katika chama cha CUF hapa Tanzania. Na sasa tunaona tayari mmeshika hatamu kutimkia Chadema. Nini ambacho kimesibu ukaamua kutoka Chadema na kuamua sasa kuhamia ukaamua kutoka CUF na kuhamia Chadema? Pengine watu wanaweza wakawa wanafahamu juu tu, lakini wewe naamini unafahamu kwa kina, na waliokufuata ni watu wengi sana, licha ya kwamba uongozi wako ulikuwa ni mzuri ulipokuwa CUF, lakini vile vile ulikuwa na nafasi nyeti sana CUF. Siasa ina mambo mawili. Ukiondoa yale maslahi ya chama kwa ujumla wake, chama chochote cha siasa kinakuwa kina malengo, na malengo mahususi ya vyama vya siasa ni kushika hatamu za dola. Hili ndio lengo la ujumla la kila chama cha siasa kilichoanzishwa chini ya sheria namba 5 ile ya vyama vya siasa. Lakini wanasiasa pia wanakuwa na malengo binafsi ndani ya vyama. Yako malengo ya kuwa viongozi ndani ya vyama, yako malengo wengine wako wanachama, wengine wanahitaji kupata nafasi za kiserikali. Kwa kuna malengo tofauti, wengine malengo yao wao pamoja na kuwa na nafasi za kiserikali, lakini kutumikia taifa letu katika muktadha wa kutumia rasilimali na mali asili ya nchi yetu kuweza kubadilisha ama kuboresha hali za maisha ya Watanzania. Sasa nilipokuwa CUF tulifanya haya mambo kwa kiasi kikubwa, lakini kutoka kwetu CUF na kwenda Chadema kumechagizwa na mambo mawili. Moja ni madhaifu ambayo tunayo sisi wenyewe tulikuwa nayo ndani ya chama cha wananchi CUF kwa kushindwa kutatua migogoro. Chama cha CUF kimekuwa kinashuka siku hadi siku kwa sababu ya migogoro ambayo inakuwa inaibuka mara kwa mara, na mekanizmu yetu ya conflict resolution imekuwa ndogo kwa kiasi fulani. Sisemi vyama vingine havina migogoro, wanapata migogoro lakini si ya mara kwa mara. Chadema tulikokimbilia mgogoro uliokuwa mkubwa sana kwa kiasi fulani, ulikuwa ni mgogoro wa Zito, na akatoka akafukuzwa kwa mujibu wa katiba ya chama cha demokrasia na maendeleo. Mgogoro wa pili ni mgogoro wa kitaifa ambao unajulikana kabisa, mgogoro wa dada zetu kina Halima. Ni mgogoro wa kawaida tu wa kupishana katika kufikiri njia ipi sahihi kutokana na hali ya kisiasa tulokuwa nayo mwaka 2020 kwenye uchaguzi ule. Kwa hivyo CUF, lakini imekuwa na migogoro mingi. Tumekuwa na mgogoro wa mzee Mapalala akafukuzwa, tukaja kuwa na mgogoro wa kina Naila Jidawi wakafukuzwa, na kina Nyaruba wakafukuzwa, ukaondoka, ukaja mgogoro wa Hamadir Rashidi akafukuzwa, ukatoka, ukaondoka mgogoro wa Hamadir Rashidi, tukaingia kwenye mgogoro tena wa Maalim na chama kwa ujumla wake, naye tukamfukuza tulipokuwa CUF. Tukaingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama 2019, miezi minne baadaye tukaingia kwenye mgogoro na makamu mwenyekiti basi Juma Muhunzi, naye akafukuzwa. Haikupita miezi mitatu ukaingia kwenye mgogoro huu ulionisibu mimi na wenzangu wa jumba baraza kuu 7 kutoka Zanzibar na mimi mmoja kutoka bara, pia tukafukuzwa. Sasa hii ni sababu moja wapo ya kufanya tuweze kufikiri upya kichwani, brainstorming ile kwamba pana tatizo gani hapa. Lakini pia haikuwa jambo jepesi sana. Tuliamua kupeleka malalamiko yetu kwa msajili wa vyama vya siasa. Yamekaa zaidi ya mwaka mmoja. Maana tulepeleka, nakumbuka ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 12 2021. Hii tunazungumzia 2023 mwezi wa 3. Mpaka nilipofanya maamuzi ya kujiunga na Chadema ilikuwa tarehe 11, almost mwaka mmoja na miezi kama miwili hivi imepita. Kwa nini Chadema? Chadema ni chama. Labda kabla hatujafika kwa nini Chadema, wewe ulikuwa ni rafiki wa karibu sana na Lipumba, na ulikuwa ni mfuasi wake, na katika mambo mengi sana mmefanya mikakati mingi kuhakikisha kwamba hatua inakwenda vizuri. Lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ulimpa nguvu kubwa sana ya hamasa, hata kurudishwa kuwa mwenyekiti wa kile chama. Licha ya nguvu hiyo kubwa na urafiki wako na Lipumba, kipi hasa ambacho kilikuingiza wewe kwenye mgogoro na mpaka ukafukuzwa pamoja na wenzio? Mimi nilivyoelezwa sijui pana nini, lakini mara ya kwanza nilipotakiwa kujiuzulu, maana of course ile kujiuzulu kwangu niliambiwa nijiuzulu. Nilipohoji kwa nini mwenyekiti ananiambia nijiuzulu, mwenyekiti akaniambia bana, hapa amekuwa na matatizo hapa ya wewe na magomvi na makamu mwenyekiti. Kwa hiyo naona kwa hali ilivyo, wewe ni kijana wangu na kumudu, na mimi bado na kuamini tutakuwa tunaendelea kufanya kazi hizi hata kama sio mkurugenzi, ili tuepushe ili balaa ile. Nikamwambia sawa, naweza kufanya hivyo, lakini nitafanya hivyo sio kujiuzulu tu ukurugenzi, kwa sababu mimi ni mjumbe wa baraza kuu niliochaguliwa kwa kura nyingi. Sasa nikijiuzulu ukurugenzi tu, that means natoka kwenye step moja tu ya kama tendaji taifa na baki kwenye baraza kuu ambazo taarifa mtakuwa mnazileta kule za kiutendaji, na mimi nafahamu nimekaa miaka mingi hapa, kwa hiyo takuwa nitakachokichangia katika kurekebisha mambo ama kushauri mambo itaonekana kama bado naendeleza mgogoro ule ule. Kwa hivyo fikra nzuri mwenyekiti, naomba nijiuzuru nafasi zangu zote, sio ya kama tendaji tu ya ukurugenzi. Akakataa, akasema pana, usifanye hivyo na nini, utakuwa umechukua hasira. Nikamwambia ndio ninavyoona mantiki ilivyo, kama hoja unaeleza nijiuzuru kwa sababu ya sielewani na Maftaha ama na mtu mwingine yoyote ambaye wewe labda unawaamini zaidi hao kuliko mimi. Sasa na hao wataendelea kuwepo, na mimi ni mjumbe wa baraza kuu niliyechaguliwa, na kipindi cha miaka 4 hapa 5 mpaka tuingie kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hivyo nadhani ni bora niondoshe nafasi zote nibaki kuwa mwanachama. Akanigombeza lile, lakini mimi nilikwenda nikaandika barua ile nililokusudia. Nikaandika barua kujiuzulu nafasi zote. Yeye akatangaza nafasi moja tu ya kama tendaji. Sikuona busara kuita vyombo, nikaambia jamani, mwenyekiti amesema uongo, mimi nimejiuzulu nafasi zote, sio hiyo tu. Hiyo busara kwa kipindi kile sisi ili niongoza nisifanye hivyo. Kwa hivyo narejea kwenye swali lako kwamba nini hasa inavyoonekana ni hii kwamba sielewani na viongozi wengine, hususan ni makamu mwenyekiti kwa maelezo ya mwenyekiti taifa. Ndio akanitaka nijiuzuru. Sasa baada ya kujiuzuru yakaendelea hayo na yakaongezeka mengine kwa mujibu wa charge sheet yangu niliyopewa kwenye baraza kuu, na kihujumu chama kwenye mali za chama, lakini pia na leta migogoro ndani ya chama, na kuwa naanzisha makundi. Ziko sababu nyingi zilizowekwa pale, na mzushia mwenyekiti mambo ambayo hakuyafanya. Kwa ujumla wake ni unaweza kusema ni utovu wa nidhamu. Ndio hoja ambayo nimefukuzwa nayo mimi. Okay. Na ulishawahi kuwa na migogoro na makamu mwenyekiti au kutokuwa na mpishano wa aina yoyote na makamu mwenyekiti? Kwa bahati mbaya kabisa, makamu mwenyekiti hakuwahi kuwa wakati chama kiko imara. Wakati chama kiko imara, na kusudia wakati katibu mkuu wa chama hiki ni Maalim Sefu Sharifa Amadi, makamu mwenyekiti kipindi kile akiwa Juma Haji, wakiwa kina mzee Machano, wajumbe wa baraza kuu walio wengi sasa hivi kipindi kile walikuwa hawapati nafasi za kuingia kwenye vikao vya maamuzi, kwa sababu chama kilikuwa kina ushindani mkubwa bara na Zanzibar. Kwa hivyo si watu waliokuwa na uzoefu wa kutosha katika haya mambo ya kisiasa. Mara ya kwanza aliingia katika kipindi cha mpito, mwenyekiti alipoondokewa na wakurugenzi wote, aliwateua mwaka 2014 kasoro Abdul Kambaye tu ndo alibaki naye ambaye hakwenda, na ule upepo wa maalim na hoja za maalim hakuzielewa. Kwa hiyo akalazimika kujazia wakurugenzi wengine. Ndipo Maftaha alipokuja kama mkurugenzi wa mambo ya nchi za nje, nadhani ilikuwa siasa na bunge. Kwa hiyo muunganisho. Kwa hiyo mara ya kwanza Maftaha kufanya kazi na mimi ilikuwa ni katika kipindi hicho. Lakini pia sikuwa karibu naye kwa sababu alikuwa mkurugenzi na mimi mkurugenzi, kila mtu anawajibika kwa katibu mkuu kwa kutokana na idara yake na majukumu yake. Sikuwahi kuona wapi tumepishana moja kwa moja mimi na Maftaha, lakini labda ilikuwa ni vita tu ya kiutendaji. Unafahamu kwenye siasa hizi, nitakupa mfano, nipo Chadema. Ukimuondoa mwenyekiti Freeman Boye, lakini kuna watu kuwa na majina makubwa ila hawapo katika secretariat ya chama wala si viongozi wakuu wa chama. Unaweza ukakuta kuna mtu anaitwa mchungaji Pita Msigua pale, pana John Heche pale, pana hata Sugu, pana Lema, God bless Lema, pana kina Ezekia Wenje, palikuwa pana kina Halima Mdee kipindi kile. Ni watu wenye majina makubwa ndani ya chama cha demokrasia na maendeleo, na hata sasa waliobaki wana majina makubwa. Ukilinganisha ule umaarufu haupishani sana na viongozi wakubwa, na pengine umewazidi baadhi ya viongozi wakubwa kwa maana ya watendaji wa pale ofisini. Lakini tofauti ya Chadema na viongozi wa Chadema na CUF ni moja tu. Watu kama kina John Mnyika, katibu mkuu wa chama, kina Benson Kigaila, kina John Mrema, hawana maumivu ya mtu fulani ambaye haipo kwenye uongozi kuwa ana jina linalofanana na wao. Si kama naeleweka vizuri hapo. Lakini huku ndani ya CUF pana tatizo hilo. Mtu anaweza akawa kiongozi mkubwa lakini akawa na tabu kwa nini mtu fulani anakuwa anasikika zaidi kuliko yeye. Hili ndio tatizo ambalo lilikuwepo ndani ya chama, of course lipo, sio lilikuwepo ndani ya chama cha wananchi CUF ambalo halipo ndani ya chama cha demokrasia na maendeleo. Kwa hiyo hili ndio tatizo ambalo naliona labda lilileta pengine hiyo sintofahamu inayozungumzwa kwamba sielewani na makamu mwenyekiti. Na of course yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ambayo mimi sikujieleza chochote kwa sababu ilikuwa haiko kikatiba, haikuwa imekidhi utashi wa kikatiba. Naam. Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.